Ukitaka uwe mshindi katika maisha yako, kula neno la Mungu. Ndani yake amefunuliwa Yesu Kristo. Ukihitaji pepo wachafu wakimbie, kula neno la Mungu. Ukihitaji biashara yako ilindwe, acha kuweka miti, acha kuweka damu za wanyama, weka neno la Mungu. Acha kuweka hirizi, nunua Biblia weka pale. Biblia yako utaisoma, itakupa ujasiri wa kumfukuza yule mwovu. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuili. Adui akija utamkata kwa neno la Mungu. Adui akileta vitu vyake utavisambaratisha kwa neno la Mungu. Acha kujaza akili yako udaku, jaza neno.